Jambo, jambo. Kwaage. Uko salama? Yeah. Kuwa kabisa. Yeah, mbuyi ma. Kwa nade? Ya uwa mbuyi. Eh? Uwa mbuyi wende. Iyo ni Kimeru. Yeah. Iyo ni Kimeru, unonge? Ya? Yeah. Unasikia duwe nye nasema? Auka bigwe. Umekula lunch, umekula lunch. Lunch? Eh, lunch, umekula. Eat. Ah. Eh? Umekula? Tio. Umekula nini? Ndume tato kai. Eh? Ndume tato kai tato na ato inchana uli sap. Eh. Eni. Lakini uko same, una, na Christmas umejipangaje? Christmas tutakula tu. Christmas tutakula tu. Unaishi wapi around? Hmm? Unaishi around? Sasa mimi nataka kukununulia Christmas. Hmm? Nataka kukununulia Christmas. Aha. Eh. Sawa tu? Itakuwa sawa. Sawa. Shika. Sawa, mse. Usiende, shika. Thank you very much. Kwa hivyo, unasikia kizungu. Kama unasema thank you very much, unajua kizungu. Very, very much. Thank you, kabisa. Shika, baba. Ngundi. Unafanya vizuri sana. Kwa hivyo unasikia. Yeah. Unasikia, shika hii. Unasikianga. Si, mimi nakununulia Christmas. Sana, lakini. Mimi sitajiri, lakini. Masikio, jana unaleta trouble sana. Oh, masikio. Yeah. Ah, Yaranga yombe daro akego ata. Acha niseme sisikio. Shika hii ya mwisho kabisa. Santi. Christmas eh? Happy Christmas. Sana. Kundi. Mungu akubariki. Sakura sikukubwa sana. Santi. Santi kwa Mungu. Thank you. Salimiana eh? Ndio. Santi. Wa kwani pale tu hapa. Uko chini. Sawa sawa baba. Nimeshukuru sana. Yeah. Santi, eh? Santi. Koheri na Merry Christmas, eh? Sawa tu. Merry Christmas. Mungu wa mbaliki. Santi, amen. Okay. Ni Mungu. Ndio.